Nimesikia Kalonzo akiongea akisema ya kwamba hawezi ungana na Wilbaro, na hakuna mtu amemuuliza aungane na Wilbaro. Nilisikia siku ile ingine akisema hawezi support Raila Odinga. Raila Odinga akamuuliza kama amemuuliza msupport. Lakini maajabu ile inanishangaza sana kwa Kalonzo. Unajua kujifanya Mkristo na wewe ni umbwa mwitu, ni hatari. So ukisema unaweza kuungana na Msalia, which is okay. Unaweza kuungana na Wetangula, which is okay. Lakini kusema utaungana na KANU pia, na unakumbuka 201 ule muli walk out kutoka kwa KANU mkisema KANU ni waizi, na wewe unajua penye KANU ilifikisha inji. So inamaanisha wewe kwanza haujielewi. Hata ule mtu una support, ama ule mtu mwenye ameweka kwa kona nyinyi wote, yeah? Ndio mfisadi number one wa Kenya, na bado unaongea mambo ni kama unajifanya abunuwasi, hauelewi. Niko ndani nikwambia Kalonzo, nilisikia kusema utaenda Saikuru. I think your best way to survive ni kwenda Saikuru. Chukua hiyo pesa ya uzeni, chukua hiyo benefits mulipewa juzi, na wewe utulie. Naona umechanganyikiwa na uko na machungu mingi sana. By December ama February, hiyo kichwa inasaruka. Relax. Ujuzi nye umetumia kwa zaidi ya miaka 30 ukiwa kwa siasa, nataka uoneshe Wakamba, uambie Wakamba, kwa hii miaka 35 nilikuwa kwa serikali, nimewafanyia hii na hii na hii na hii. So mnisukuma. Na unasikia sisi watu wa Wilbaro tunasema hatutaki ukabila. Sisi tunataka mtu mwenye anaweza kuvua uchumi. Tunatafuta mtu mwenye akili yake imepanuka. Tunatafuta mtu mwenye kwa kweli anaogopa Mungu. Lakini yenye sarakasi na uchungu na mipangilio yenye haina maana. That's why ndio Tinga anawazungushanga. Na Tinga ni mwanasiasa kabisa. Bila Tinga nyinyi mngekuwa eneo. Wewe Kalonzo, Mudavadi na watu wengine wote mme ride on Tinga. Wacha Tinga aende kando ndio mtajua nyinyi ni useless. Watch this space.